au kufanya investment. Yeah, kwa hiyo kwanza kabisa uta login kwenye account yako, utaingia kwenye account yako. Then ukishaingia kwenye account yako, hakikisha kabla hujafanya uwekezaji basi wewe umesha deposit kiasi cha pesa ambacho unahitaji kufanyaje? Kuweka. Mfano hapa kwa account kuna shilingi 200,000. Kwa maana hiyo huyo mtu yeye anakwenda kuwekeza kiasi gani? Kiasi cha 200,000. Kiwango cha chini cha kuwekeza ni dola 10 kwa wale ambao wanatumia USDT, 10 USDT. Lakini kwa wale ambao wanatumia pesa za kitanzania shilingi 25,000 kiwango cha chini. Kiwango cha juu kwa USDT ni dola 5,000. Unaweza ku convert dola 5,000 kwenda kwenye T shillings kwa kutumia rate aidha 2,500. Yeah, kwa hiyo kiwango cha chini ni 25,000 na utapata 7% ya kiasi ambacho umewekeza, na hii pesa utailipo siku 7 za wiki, na malipo yataendelea mpaka pale mkataba wako utakapo kuisha. Na mkataba wako wewe ni 30 days, ni siku 30. Kwa hiyo utalipwa 7% ya kiasi ulichowekeza mpaka siku 30 zinakamilika, ambayo ukipiga mahesabu jumla inakuja ni 210%. Mfano umewekeza 100,000, mfano mpaka mkataba unakuisha, maana yake utakuwa na zaidi ya utakuwa kama na 210,000 ambazo umezn. Kwa mtu ambaye amewekeza 1,000,000 atakuwa na 2,100,000. Hivyo hivyo na kuendelea. Ya, kwa hiyo tuende moja kwa moja bila kupoteza muda, tujue namna ya kuwekeza. Utaingia hapa, utabonyeza hapa juu kwenye option. Ukishabonyeza hapo utakuja option nyingi. Wewe utakwenda moja kwa moja kwenye sehemu imeandikwa investment. Nadhani wote mnaiona hapa. Investment. Ukishabonyeza investment, zitakuja option tatu. Nitakuonyesha new plan, lakini katika T shillings kwa wale ambao wamedeposit T shillings, kwa ambao wamedeposit USD, USDT watatumia hapo, watabonyeza hapo kwenye new plan in USD. Lakini kwa wale ambao ni Tanzanian shillings tutabonyeza hapo kama kawaida hapo juu kabisa kwenye new plan in T shillings. Kwa hiyo ukishabonyeza new plan in T shillings, dirisha la uwekezaji litafunguka, na hii unaweza kufanya muda wowote, saa yoyote ambayo unaitaka wewe. Ikishafunguka hivyo itakuandikia hapo basic plan, watakuonyesha pale 7% itakuwa inaingia after every 24 hours mpaka pale ambapo mkataba utakuwa umekwisha. Sisi tunaelewana. Hapa utajaza amount yako ambayo unahitaji kuwekeza. Let's say mfano naiko 200,000. Ya, utaweka 200,000. Na ni 7 days lakini ni for 30 days. Huo ndo mkataba. Kwa utawekeza leo lakini utapokea malipo paka siku 30 zitakapo kuwa zimekamilika. Ukishamaliza kujaza amount, utabonyeza hapa kulipoandikwa submit. Ukishabonyeza submit, utakuwa umekamilisha uwekezaji wako. Very simple. Yeah, very simple. Utaona imekuandikia your investment plan successful added. Yeah. Kwa hiyo watakuonyesha hapo ujumbe kwamba your investment imekuwa tayari imekamilika. Kwa maana hiyo ukishamaliza hapo sasa, ukitaka kuiona sasa, kwa sababu una uwezo wa kuwekeza zaidi ya mara moja, kwa hiyo unaweza kuzihitaji kuziona sasa nani zako ziko wapi. Umeona, ili uone labda siku ya mwisho kumaliza mkataba wako ni lini, au kuziona investment zako zote kwa pamoja, utabonyeza hapo kwenye option as usual. Ukishabonyeza kwenye option utakwenda kwenye investment as usual. Ukishabonyeza investment sasa utabonyeza hapo palipoandikwa logs. Yeah, utabonyeza hapo palipoandikwa nini? Logs. Ukibonyeza hapa palipoandikwa logs utafunguka, itakuonyesha mkataba wako. Nadhani hapo wote tunaona, inaonyesha amount ambayo umewekeza 200,000. Kwa inaonyesha amount ambayo umewekeza shilingi 200,000. Nadhani wote mnaona hapo mwanzo kwenye amount. Alafu inaonyesha pia
tarehe ya kumaliza ambao ni tarehe 5 mwezi wa 3. Alafu itaonyesha daily amount ambayo utaingiza, hiyo ni shilingi 1014. Lakini pia inaonyesha progress, iko 1%. Hii itakwenda mpaka 100%. Yeah. Kwa hiyo ukihitaji kuona muendelezo wa uwekezaji wako, utaingia hapo kwenye investment, utakwenda same medical logs. Then utaona mambo yanakwenda vipi. Lini utamaliza na vitu kama hivyo. Yeah. Kwa hiyo muda utakao wekeza ndo muda ambao utakuwa unapokea hizo hayo malipo yako. Asanteni kwa kunisikiliza. Invest what you can afford to lose. Wekeza kiasi kwa uwezo wako. Usiige. Kuwa na target katika uwekezaji. Hizi ni online investment. Tunafahamu kwamba sio 100% assured. Kwa hiyo tuna riski, na wapo ambao wananufaika na hizi biashara, ndio maana tunazifanya mpaka leo hii. Kwa hiyo cha muhimu kuwa na target, kuwa na consistency, usiwe na tamaa. Utapata kitu. Yeah. Kwa hiyo kwa mtu ambaye atakuwa hajaelewa chochote, utanicheki. Nitaweka namba yangu ya WhatsApp kwenye description. Pamoja na wale ambao watakuwa tayari kujiunga, nitaweka link yangu. Ukikutana changamoto yoyote, usisite kuniuliza. Asanteni kwa kunisikiliza.